This is mad news, guys. You must be out of that in mind. Watu ambao duniani wanasifika kwa kupiga na kuvunja mifupa. Sasa mwanangu, nyumba za wapi zipo? Utapigwa shoti za umeme ufe. Ona nimaliza vipi ile swala kwa getini. What are you trying to say? Ndio nataka nijue sababu ni nini. Yaani mimi mwenyewe kichwa kinaniuma vibaya kuliko hata wewe.